ladies and gentlemen, put your hands together for Checker 2. So now, ladies and gentlemen, join your hands together, show some love for my brother, the most talented one, Neo Gratias! Neo Gratias! Thank you. Ha! Leo kubwa nye. Naona mpaka watu wa Bongo Movie wako ndani. Bongo Movie watu na kumbukumbu zao. Unajua nini, Bongo Movie utawadisi kila kitu. Lakini kwenye swala la kumbukumbu wako vizuri. Wana kumbukumbu chizi afu zote ziko hapa. La, no, no, hapana. John ameniachia kidonda kikubwa sana. Ndani ya mtima wangu. Haikuwa hivyo. Ngoja nikueleze. Ilikuwa hivi. Movie. Maisha sio movie. Ila kwa sisi tunaokaa ghetto. Mwana akiwa anatongoza bebe mpya, hiyo ni zaidi ya movie production. Humo ndani kuna madirector, script writer, costume designer, watu wa makeup wao. Na bila kusahau location manager. Mwana kiona anafuatilia manzi mpya, hiyo inakuwa ni project ya ghetto zima. Kila mwana anataka kuingiza mawazo yake. Ah, mwanangu umepata namba yule? Ah, wewe mbona bahati wewe mwanangu wewe? Una chat naye nini? Anasemaje? Ah, usimwandikie hivyo. Mwandikie good night, sweet dreams baby. Weka na kiemoji. Hao ni ma script writer. Sasa ma director ni pale ulipomwambia, ah mwanangu nataka ni mtoto nimepata naye first date, nataka niende naye. Ah ona anakuambia, sasa sikia mwanangu, unajua huyu mtoto ukisema uende moja kwa moja hotelini utapoteza hela. Fanya hivi, pita kwanza koko. Kule ni miogo. Mpigishe kidogo soda, afu ndo ingie naye hotelini. Shida kuna wale madirekta wanaishi Tanzania, lakini wanafanya movie za mbele. Kwambia da mwanangu ani hapa kama ndo ungempata huyu mtoto mkaenda zenu Selena na nini. Yaani mkaogelea pale. Ah, afu baadaye mnaenda kufanya racing, bro. Bro, hii ni Bongo Movie. Low budget. Watu wa makeup ndo wale kabla hujatoka nini? Ah mwanangu hiyo t-shirt haikufai. Chukua. Sasa ngoja niambie kitu. Katika hao wana wote, watu wenye roho mbaya kuliko wote ni ma location manager. Kwambia mwanangu sikia. Ghetto tunakuachia nini hapo? Getu tumekuachia wewe mwenyewe, sema nini ufanye kweli. Anavoaga kawaida. Issue ya location managers, wow, they are driven with results. Ni watu wa matokeo. Wakirudi hawahangaiki sana. Bro, umepiga?
Sasa, you better hope jibu lako ni ndio. Kwa sababu kama sio ndio, utajaribu mwelezee location manager. Ame invest vipi kwenye ghetto alafu movie haijatoka bro. Ujapiga? Sakwa bro, yani situ mkumbe mzembe tu rafiki yangu. Mwanangu ameniambia sijui mamake. Uwelewi. Location managers tatizo lao wana pia uoga wanapiga ramli. Yani wana kila sababu ya mwana, kwa nini mwanamke? Mna hapo alikuwa anataka tu uendelee kumbembeleza bembeleza. Sema umefeli. So tunafunga mwaka 2018. One of the biggest things that pissed me off katika vitu ambavyo vimeniboa mwaka huu ni kauli ifuatayo. Hii kauli imetolewa na kituo cha haki za binadamu. Sijui inaendeleaje huko mbele. Inasema hivi, umama ni nini? Umama ni muendelezo wa ubaguzi dhidi ya wanawake, na matumizi ya neno umama yanalenga kuhalalisha dhana kwamba mwanamke ni dhaifu, hana uwezo wa kufanya mambo kama mwanaume. Let me tell you something. Hawa watu wanachanganya vitu viwili. Sasa nini nawapiga shule hapa? Wanachanganya kati ya tabia na ubaguzi wa kijinsia. Nitaelezea. Duniani hapa una option mbili tu. Either uzaliwe mwanaume au mwanamke. Ukizaliwa mwanaume, kuna tabia ambazo sisi wanajamii tunategemea utakuwa nazo. Yani ubaba. Ubaba ni nini? Kwa mfano, mwanaume, ubaba, principle moja hapo ya ubaba. Mwanaume huruhusiwi kumsifia mwanaume mwenzako bila kumtukana. We mbo umenga. Sema we boya t-shirti zina kutuaga kichizi hizo hapo nene. Lazima umtukane ndo umsifie. Sasa hiyo ni kama una sifia tunaita milki za mwanaume mwenzako, shati, suruali, sawa, mkanda, sijui nini. Sawa. Lakini kama unamsifia yeye mwenyewe, kwa mfano kifua. I say ni ngumu kidogo. Kwanza tusi linabidi liwe kubwa kiasi kwamba siwezi kulisema hapa. Mbili, hutakiwi kutumia vivumishi. Nzuri, siyo kizuri, kinene, usitumie vivumishi. Ukiwa unamsifia mwanaume mwenzako mambo kama kifua, unatumia kitenzi. Nitakupa mfano. Kwanza unamtukana. Wewe fala. Unajua mwanangu, kifua chako kimetoka kichizi. Kitenzi, kifua chako mwanangu kimekubali. Kifua chako mwanangu kimeenda shule. Kifua chako mwanangu kimeruka sarakasi. Kifua chako mwanangu kimekimbia. Vitenzi, kimbia, ruka, toka. Usimwambie bro nikwambie da. Mimi siwezi atasema. Bro nikwambie, rafiki yangu unajua una kifua kizuri kweli. Mwana anachukua sekunde kama tano anasubiria tusi liko wapi?
hivyo tunaendelea. Nilikuwa hapa sasa, si ndio? Twende hapa. Hivyo hivyo ukizaliwa mwanamke, kuna tabia ambazo sisi wanajamii tunategemea tukukute nazo ambazo ni umama. Umama nini kwa mfano? Ni okay. Unajua nini? Wanawake, umama, moja hapo ya umama. Wanawake wana date marafiki zao. Women are in a romantic relationship with their friends. Angalia tu vitu wanavyoambiana. Nakupenda shoga yangu. Angalia vitu wanavyofanya. Wanapakatana. Mpaka wana break up. Ah, sikuizi mimi anipendi ule. Ana mashoga zake wengine huko. Mimi acha ongee na mimi. Is this a friendship or a relationship? Sasa, je, hii ni tabia dhaifu? Hapana. Ila tu ni tabia ambayo wanafanya wanawake. Kwa hiyo huo ni kumbe tatizo sio tabia. Tatizo ile hapa. Tabia tumemkuta nayo nani? Tatizo ni tabia hiyo tumemkuta nayo nani? Tutasema sukari haina shida. Ila mbona tumeikuta kwenye kikopo cha chumvi? Wewe hata mimi na wewe tuwe marafiki vipi? Wezi mimi ukanitumia message. Usiku mwema mpenzi. I love you. Ulale salama, usisahau kusali. Bro! Huo ni mwamba! Huo ni umama. Sio kwamba umama ni mbaya. Ila tumeukuta kwa mwamba. Kuna mtu naye katika kuntibua zaidi. Ndugu yetu Sando, yeye akasema alianzisha huu utani wa umama na wanaoendelea nao nadhani wanasahau kwamba kama sio mama zetu basi tusinge kuwepo hapa. Bro. I am very sure your mother loves you so much. And he is proud of you. Nimeingiza ubaba huku. And she is proud of you. Lakini ukijichanganya siku ukapita mbele yake umevaa gauni. Trust me, I promise you. Atakwambia mwanangu, huo ni mama. Here's the thing. Tatizo sio tabia, ila tatizo tumemkuta nazo nani tabia? Kuna mtu mzima, kuna mtoto. Kuna tabia tukikuta nazo mtoto tunasema, huyu mtoto mbona na mambo kikubwa hivi? Nimemkuta anajaribu kuchomeka chomeka nani kwenye nanili. Hivi ya mambo ya nanili, hao watoto wamejifunzia wapi? Sijui labda wazazi wao. Hao wazazi wake ni mafundi umeme. Maana nimemkuta anachomeka chomeka kwenye switch pale anachezea umeme. Nyinyi mlijua nini? Mtoto na mambo kikubwa. Lakini kwa sababu tumeamua kupiga marufuku mama, basi my argument tupige marufuku na utoto. Kwamba ukija kwangu ukanikuta niko sebleni, nimekaa kwenye poti lile najisaidia. Bubu mama, usiruhusiwe kuniambia mwamba, huo ni utoto. Kwa hiyo ukimkuta mwana anamtumia mwana message usiku good night na makopa kopa, mwambie huo ni mwamba. So that
was 2018. Mwaka Huo ni mwaka 2018. Tunaenda mwaka 2019. The biggest excitement mwaka 2019. Unajua ni nini? Azam SIM card. Hey, Azam wanataka kufanya, wanataka kufungua mtandao wa simu. Mtandao wa simu kwa hisani ya Baresa. Ah, mimi mwenyewe naisubiri hiyo bo. Baresa ana shida na hela. Jelo kwa shilingi 500 unapata GB 500. Ukinunua vocha ya buku wanakupa vocha na kijoti. Offer inaitwa papasa ukinyonya. Sherekea hilo swala. Mefurahi sana kwa sababu ni watu wa ofa. By mwezi wa sita mwakani wote tutakuwa Azam. Shida ni mwezi wa Ramadhani. Hapo ndi tutakapojua tumeingia chaka wote. Mwezi wa Ramadhani Azam nani? Mtandao wa simu. Saa sita mchana. Halo mwanangu. Saa sita hii mwanangu tunafanyaje sampango wa menu? Hello? Simu yako imesitishwa. Wewe ni kobe la mchana. Astagfirullah. Bando unalo bro. Bando unalo. Una post picha nini huko swimming pool. Ikitokea Instagram wamekuwekea kibaraka share. Sana kuangalia una chat nini kipindi hicho. Ah, wife ametoka hapa basi. Fanya mpango nini utokee nyumbani. Wanakutoa kwenye system. Inaingia tu message muogope Allah. Na ukiendelea ukiendelea unashangaa 100 anakupigia. Halo? Hey, halo. Unazungumza na imamu wa basi. Napiga simu kutoka Azam huduma kwa wateja. Shee, vipi shee? Mwezi huu shee, ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa vimada shee. Ladies and gentlemen, thank you very much. My name is Dan. Mina cheka tu, cheka tu. Na cheka tu, cheka tu.